Wanabunge oye. Oye. Wanabunge oye. Oye. Wanabunge ria. Ria. Wanabunge ria. Ria. Kwanza tunaanza na jambo namba moja kwa kuomboleza wale wenzetu ambayo tuliweza kuwapoteza. Na hao ndio wazalendo. Wale wenzetu na familia yao majamaa. Wapendwa na familia, sisi kama familia ya Azimio ya Umoja. Tunasema tuko na nyinyi na tunahuzunika pamoja na nyinyi kabisa. Na kile tu ambacho tungependa kuomba kwa Mungu. Tuko na Mungu wetu ambaye halali. Na Mungu hata acha hii Mungu wetu wa sasa ni Mungu wa kufanya leo. Gani huwa? Leo. Leo siwezi pata Mungu. Kama Ruto alituchezea, mguu ilianza kufura kesho. Hakungoja itafura baadaye. Sasa tunajua hata hao waliua watu wetu wa Azimio ambao walijitolea kama wazalendo kwenda kuandamana ili kuonyesha kuwa wananchi wa kawaida wanaumia. Na tunajua Mungu wetu halali au achoki. Mungu ako na nyinyi hapa kwa hapa. Na hata nyinyi kama unajua ulidirect risasi kwa kijana ya mwenyewe ama msichana ama mtoto wa mwenzio ambaye alitoka kama njaa imemtoa kwa nyumba ukaenda kumuua barabarani, tunakuonea itin. Ndio. Tunakuonea itin. Wanabunge oye. Oye. Namba 2. Tunataka kuambia Ruto ile maandamano ya Wednesday ile ilikuwa rehearsal. Ile ilikuwa rehearsal. Ile ilikuwa rehearsal. Tunajogo. Na tunasikia bado unaongea unasema hakuna maandamano itaruhusiwa. Tunajogo. Na tunakungoja, sisi ni wananchi. Tunataka kujua kama hiyo maandamano hatutafanya kwa mlango yako Sugoi, lakini tutaifanya kwa nchi ya Kenya. Na hatuna uoga kama uko na makende 3 kuliko ile yetu ya kawaida. Hatutafanya hiyo maandamano, lakini kama uko na zile 2 kama zangu, nafikiria hii maandamano itakuwa kabisa. Na sisi kama wananchi tunaambia Raila hata usijitokeze kaa, kwa sababu tumesikia watu wanasema wanataka kupeleka upumzike polepole. Nani apumzike? Na ukipeleka Raila kupumzika, mjaribu kuua Raila, ataona. Bas. Kenya itawaka moto. Wataona. Wanabunge hoi. Wanabunge hoi. Hey. Itakuwa worse than ever. Hey. Na tunasema kama wanabunge wa umoja, sisi hatuna uoga kwa sababu tuko na umoja. Akuja. Hata ukiua mmoja, wale wengine watabaki wakuwe na umoja. Kabisa. Maneno ya 3. Tunataka kuambia Ruto. Mahali imefika sio sasa wanaazimio. Ambia. Mahali imefika ni wananchi wa Kenya. Na uliona mara ya kwanza ilianza na watu wa Nyanza na Kibera. Siku hizi mara ya pili kaenda watu wa Nyanza, Kibera, Kisii. Na tuli hadi Nyeri saa hiyo. Hii mara ya 3 tulikuwa Kisii, Narok, 20 countries. Eldoret, Nyeri, Nyeri, Meru, wote waliandamana. Na hapo tuna believe Nyeri, Meru ilikuwa stronghold yako. Mwambie Ruto. Ona vile una lose grao. Hadi garicho. Mambo ya 3. Hadi garicho. Mambo ya 4. Ni mambo ya ku collect hii signature. Wananchi msidharau hii kitu. Baba Raila Odinga ameleta. Na tunaingia www.tumechoka na tunaweka sahihi yetu hapo. Na utashtukia milioni zaidi ya milioni 20 itatokea. Na utajua nguvu zetu ni gani. Na raundi hii tunawaonea 18. Raundi hii tunawaonea 18. Mliletewa msaada ile ya pesa mkapitisha. Wananchi wanaumia. Sasa hii tunaleta signature milioni 20. Na tukifika nazo hapo mtoe. Tunawangojea na tunawaonea 18. Kwa nyumbani ndambilibilia chakula. Haya, Rigathi Gachagua. Eni nani ye? Yeah. Rigathi Gachagua. Hiyo ni hasira ya mwananchi. Hivyo ndio wananchi wako. Na hiyo sio nini, msimlete. Sasa Rigathi Gachagua, tunataka kukuambia wewe hata uwezi kuwa kiongozi ya kijiji kama watu wametoka tu vizuri. Hata mimi mwenyewe na masomo yangu sifikiri tukisimama na wewe watu watakupigia kura kunishinda. Wewe hata ukiachiwa mimi nitakunyorosha saa 2 asubuhi.
Saa mbili asubuhi nimekunyorosha. Na sasa kama mimi nitakuwa nimekunyorosha saa mbili. Azimio wewe. Je, Raila atakufanyia nini? Relax. Kadi azimia, azimia. Yangu ya mwisho ni kusema sisi kama familia ya Azimio tuko pamoja na tuko na ile umoja wetu. Hakuna mgawanyiko yote kwa Azimio. Na mwenye anataka kuenda, we enda. Mwenye anataka kununuliwa, enda kabisa. Sisi kama familia ya Azimio, tutabaki kuwa pamoja na tutashikana na tupiganie mwananchi wa kawaida kwa sababu Azimio is the real bottom up. Asanteni.